Narokoye! Narokoye! Wangapi wanasema ya kwamba wamemtambua Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya? Wangapi wanasema ya kwamba Ruto ni president bandia? Nione kwa mikono! Watu wa Narok, wacha ni wafunze sheria kidogo. Katika sheria inasema hivi, kuna kitu inaitwa uchokozi ama uchochezi. Ukiwa nyumbani kwako umerudi usiku, ukapata bibi yako na mtu, ama bibi yako akupate na mtu, hakuna haja kwenda kwa polisi. Unamaliza na yeye kwanza ndio unaenda kwa polisi. Ni kweli ama urongo? Ukienda kwa polisi unamwacha huyu jamaa, hiyo ni ujinga na ushenzi na upumbavu. Sasa sisi pia tunasema kwamba Ruto alimnyang'anya Raila Amolo kura zake milioni 8 na alikuwa na milioni 5. Sasa Jumatatu tarehe 20 sote tunaenda Nairobi na tutakuwa kwa mstari wa mbele, na najua Wamasai wakiingia pale na wenzetu kutoka Central na Wajaluo pia kutoka kule Siaya na Wakamba na Wagiriama, tutachukua ama hatutachukua? Munaogopa? Munaogopa? Narok, munaogopa? Kama Raila anaweza kwenda jela na baadaye awe prime minister, munaogopa nini? Sasa tarehe 20 munafika Nairobi. Wangapi watafika Nairobi nione? Asanteni sana.